God bless you. Amen. Mm-hmm. Bwana asifiwe. Amen. Ya tende kwa kitabu cha Zaburi mlango wa 20. Ina bado Daudi tu ya baba. Sasa anasema verse 1. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Firia anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. 4. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Yeah, Bwana asifiwe. Yes, hapa Daudi anajaribu, sijui alikuwa anaongelesha nani, tutatafuta. But kuna vile alikuwa anasema kutoka kwa kinywa chake. Kama kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Namaanisha kwamba kwa kila maisha kwa kila kwa kila mwanadamu. Yes, yeah, asante. Kwa kila mwanadamu kuna siku itakuja ambayo inaitwa siku ya dhiki. Either nimeokoka naenda mbinguni leo ama sijaokoka naenda jehanamu leo. Bwana asifiwe. Kuna siku ya dhiki inakuja. Sasa itategemea wewe na mimi tuko upande gani wakati hiyo dhiki inakuja. Bwana asifiwe. Maana kuna mmoja ataokolewa na kuna mwingine hataokolewa. Bwana asifiwe. Na kwa kudurusu kitabu cha Biblia, ule ambaye sana sana ataokolewa ni ule kwa upande wa upande wa nakusaidia baadaye utanena baadaye sawa tu aliyopande wa Mungu ndiye atakaye okolewa. Ndio maana hapo hivi atajibiwa atakaposema kitu kwamba hii kitu kinanizamisha ataokolewa. Lakini ule mwingine ambaye hayuko upande wa Yesu ama uko upande wa Mungu, akisema ninazama ataangaliwa tu akiendelea kuzama. Unaweza inganisha hapo na Peter, si ndio? Wakati alikuwa anaenda aliambiwa kuja utembee kwa maji na akatembea, baadaye akaanza kuzama. Vile aliitana Yesu alifika on the spot. Bwana asifiwe. Kwa sababu Peter alikuwa kwa upande wa Yesu. Lakini wengine kama hatuko upande wa Yesu, Mkristo, kama hatuko upande wa Judas ingeachwa. Yeah, maybe. Yeah, so tujaribu kadri ya uwezo wetu tuwe upande wa Yesu, maana hapo ndipo msaada wetu ulipo. Vile note imesema hapo, sio? Yes, hatuna msaada mwingine wowote mali popote. Sio? Na tukizidi kumtegemea Yesu Kristo, naye anazidi kusikiza sauti zetu wakati tunapoitana siku ya dhiki, atatujibu. Bwana asifiwe. Kwa mapenzi yake. Na jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Unajua mtu akikuinua, sinamaanisha kuna shida mahali. Yaani kwa example, kuna tuseme mtu anatembea na ana nini na panga hivi chini ya ama sword ndio mrefu. Anaenda akiswe from side to side, ndio? Tukubali tu. Upande kwa upande. Upande kwa upande. Yeah, aki nini hivyo, si ndio? Akiwa na nia ya kukata miguu za watu. Alafu muda akojuna aku ufanye hivi kama unataka kuruka, alafu bado kuruka muda anashika mkono zako na anakuinua juu. So unaona umepona hiyo shida ilikuwa hapa chini. Ndio jina la Bwana tukilitaja linatuokoa na yule ambaye anataka kutukata miguu zetu. Miguu zetu ni imani yetu, wema wetu, fadhili zetu kwa watu, anataka kuikata, si ndio? Tukinua mikono zetu, Yesu anatuinua kwa sababu tuko kwa upande wake. Bwana asifiwe. Maana basi nasema hawa wanataja magari
na hawa farasi, bali sisi wa Kristo tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wanapojisifia nguvu zao, ni nguvu zangu zimefanya, sisi wa Kristo tusiende katika huo mtego, ni Yesu amenisaidia, si ndio? Wanaposema kwamba unajua ni ujanja wangu, nasema kwamba ni Yesu amenisaidia katika hilo, si ndio? Sema yule daktari mzuri sana amenitibu, amejua shida yangu. Sisi wa Kristo ni Yesu amejua shida yangu na akaitatua, akaniponya. Bwana asifiwe. Yes, hao wakitaja hizo magari wanategemea kwamba sababu ndio ziko na nguvu hizo, zinajua ndio chariot, si ndio? Zilikuwa zinakimbia zikienda kwa vita, wanashinda vitu kama hizo, na farasi ambazo zilikuwa zimelishwa vizuri, unajua kitambo zilikuwa zinalishwa vizuri sana, so ndio zisukume hiyo chariot. Hiyo ya ndio magari, si ndio? Magari. So sisi nguvu zetu haziko kwa magari, nguvu zetu haziko kwa farasi. Nguvu zetu ziko kwa kulitaja jina la Bwana Mungu wetu. Maana yeye ndiye nguvu zaidi ya nguvu zote. Barikiwe. Amen. Psalms 21 verse 7. Kwa kuwa mfalme humtumainia Bwana, na kwa fadhili zake aliye juu hata ondoshwa. 20 verses 4. Alikuomba uhai ukampa, muda mrefu wa siku nyingi milele na milele. Verses 2. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. So huyu ni Daudi ambaye ameelezea haya. Na kwa maseme mahali ambapo anaelezea kwa kuwa mfalme humtumainia Bwana, nikaja kuona ndio Daudi apatiwe, aliomba uhai akapewa na Mungu. It means alikuwa na uhusiano mwema na huyu Mungu. Because tunajua that Mungu kama huendi na njia zake, it is very hard yeye kukupa kitu ambacho wewe unataka. And then another thing, nikaona verses 4 inasema alikuomba uhai ukampa, muda mrefu wa siku nyingi milele na milele. Nikaona kitu kingine, there's a time 1 or 2 weeks ago tulikuwa tunafunzwa that for your prayer to work inamaanisha that kuna wili ya Mungu ambayo ilifanyika. For instance, kama uko na good, uliomba upate good health na uko na good health, it means that it was the will of God for you to have good wealth. Si ati maombi yako ndio imefanya ukue na good health. So tunaona hapa Daudi amepewa haja ya moyo wake, na pia aliomba uhai akapewa. Meaning, si maombi yake ndio ilifanya apewe hiyo uhai, ni maombi yake ili align na the will of God. Ndio nikaanza kuangalia hii comparison between David and Jesus. There's a time Jesus akienda kuwa almost crucified, alianza kuomba kama kikombe hiki kinaweza kuniondokea. Meaning, yeye alikuwa anajua ile uchungu anaenda kupitia itakuwa unbearable to his flesh, but again alikumbuka it is not my will but the will of God. Na nikaona tena, tunaona sasa David hapa kuna relationship nzuri na Mungu. Yeye aliomba haja ya moyo wake akapewa because zilikuwa zina align na Mungu. And also mkumbuke Jesus also, hakuna hata wakati mmoja alitenda dhambi. Tunaweza tukikompare Jesus and David, kuna mahali kidogo alienda nje na huyu mwanamke huyu mwenye alizini naye. Jesus tukiangalia hakuenda na mche yote, alifanya everything right. Na tunaona yeye tena ambaye alipewa ilikuwa crucifixion, si ndio? So haikumaanisha that because Jesus was obedient to God hakuwa apitie mateso. So mimi na wewe tukiona tumeondokea dhambi, tunaonaga tufai kuteseka, tunaona hatufai kupitia aibu. Na Yesu mwenyewe ambaye hakufanya dhambi alipitia aibu kwa kuvuliwa nguo, alipitia mateso kwa kupigwa, na bado ilikuwa ni will of God. So tunafaa tupate challenge wakati ambapo tunaona vitu haziendi venye zinafaa. Is it the will of God that I'm trying to escape in my life? Na kitu kingine ambayo pia nilikuwa nataka kushare na nyinyi ni hapo kwa mali David alikuwa anajibiwa na Mungu, ni mali penye nasema kwamba alimtumaini Bwana. Verse 7. Kwa kuwa mfalme humtumaini Bwana, na kwa fadhili zake aliye juu hata ondoshwa. So kutumaini ni kutrust kwa Mungu. So nikaona
There are moments that we think tuna trust Mungu, lakini situations zikifanyika, tukijipata tuko na plan B, C, and D, it means that hatuko tuna amini Mungu from the word go. Because kama mimi namtumainia Mungu, hali hata iwe aje, there's no point nitaanza kufikiria venye nitajiondoa kwa hiyo hali. Because I know the God that I trust him, atanisaidia. So tukijipata kwa situations kama venye sasa hiyo ndoto imetuelezea that, tunajaribu kutafuta solutions za maisha yetu, it means that tunafaa kuanza kumtumainia Mungu kwa sababu hatumtumainii Mungu. Tunadhani tunamtumainia lakini hatumtumainii. And then another example ambayo nilipata ni ya mtoto na mzazi. Mtoto humtumainia mzazi kwa kila kitu. Anamtumainia that mzazi atanilisha, atanipea chakula. And ikifika point ambapo mtoto anafanya kila kitu ambayo mzazi anamwambia, mtoto akiitisha mzazi kitu, inakuanga rahisi sana huyu mzazi kumpatia. For instance, kama umepatiwa house chores, ufanye zote, and then uambie mzazi nataka pencil. It is easy mzazi kukupatia hiyo pencil. So tukifanya hivi kwa Mungu, will it be hard for God to answer our prayers ambazo zinafaa ziende according to his will? Niyo tunabarikiwa.